wa kutembelewa na wewe. Bwana tumekataa, hatutakuwa kama orphans. Mwaka huu ni wetu wa kutembelewa na wewe. Bwana tembea kwa watu wako, maana ukitembea hautawaacha vile walivyo watawanyani wanavyoka. Bwana tembea ili ubadilishie watu wako hali za maisha, ni kwa sababu unaweza. Ee Jehova Baba yetu, tembelea watu wako, ni kwa sababu utabadilisha hali. Utabadilisha hali Jehova. Bwana utabadilisha hali. Bwana utatenda makubwa, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Pokea utukufu, pokea na sifa, na kwa sababu umetupatia mwaka huu, tutangaza kuwa mwaka wa amani. Jehova, watu wako hawatakibishwa na mambo ya kuwatesa. Watu wako Bwana, wapunguzie na kuwaondolea mambo ya hofu, mambo ambaye Jehova yanaweza kuwa yanawatesa katika jina la Yesu Kristo. Wale wamekuwa wa mioyo yao imeinama kwa sababu ya kukutana na hali ngumu, tunawatangazia kuinuliwa. Tunawatangazia kuinuliwa. Ponya mioyo ya watu wako, ponya nafsi za watu wako, ponya maisha ya watu wako. Wewe ni Bwana, na neno lako Bwana limebeba uzima, linabeba ushindi. Bwana tenda mema katikati ya watu wako, ili watu wasiulize Mungu wetu wako wapi. Asante Jehova, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakufurahia, tunakushangilia kwa